Karibu sana ndugu yangu. Kabla hatujaendelea, bonyeza subscribe, like na comment hapa chini. Uniandikie pia unasikiliza kutoka wapi sasa hivi. Tuendelee. Sehemu ya 12, kifaa kilichofufua kichawi. Usiku uliokuwa mzito kama kaburi ulitanda juu ya jumba lile. Ule upepo wa baridi uliwavuma Azizi na wenzake kama ukitaka kuwafukuza. Baada ya yaliyotokea sehemu ya 11, pale Azizi aliposikia sauti ya mtu akiita jina lake kutoka chini ya sakafu, hakuna hata mmoja aliyekubali kulala tena. Wote walikaa sebuleni, macho yao yakiwa mekundu kama watu waliolia muda mrefu. Lakini Azizi kama kawaida hakuacha kuchunguza. Jamani, lazima tujue ni kitu gani kinachoishi hapa, alisema kwa sauti ya ujasiri ingawa moyo wake ulikuwa unamdunda. Kisha akaelekea kwenye chumba cha nyuma, kile ambacho siku zote kilikuwa hakifunguki kirahisi. Mlangoni kulikuwa na mnyororo uliokatika nusu, kana kwamba nguvu kubwa sana ziliwahi kuvunja. Alipofungua mlango kwa nguvu, upepo mzito ulipiga ghafla, taa zikazima. Giza likameza kila kitu. Wenzake wakaanza kupiga kelele, mchanganyiko wa woga na hofu. Azizi, rudi. Hicho chumba hakipo salama. Rudi. Lakini Azizi hakurudi. Alitembea hatua 4 za taratibu ndani ya giza hadi mikono yake ikagusa kitu cha duara kizito kilichofunikwa kwa kitambaa cheusi. Alipokivuta fu, kitambaa kilirushwa juu kama kimevutwa na upepo usioonekana. Chini yake kulikuwa kifaa cha kale cha ngoma ya kichawi kilichochongwa kwa mifupa na kamba za ngozi. Lakini ndani ya kifaa hicho kulikuwa na kitu kingine kikubwa zaidi, hirizi nyekundu yenye alama za damu zilizokauka. Mara tu Azizi alipokigusa fu, dirisha zote za nyumba zilijifungua zenyewe kwa nguvu kubwa. Vitu vikaanza kurushwa kama kuna dhoruba ndani ya nyumba. Na sauti ile ile ya kutoka chini ya sakafu ikarudia, sasa ikiwa kubwa mara 2. Azizi, umeniamsha. Hapo Azizi akapigwa na kitu kisichoonekana, akarushwa ukutani kwa nguvu. Wenzake wakakimbilia kumtoa haraka.